Hamjamboni, karibu kwenye kipindi kingine cha Wiki Procedure, na leo hii tutaweza kuangalia jinsi la kufanya ombi la kodi inayolipwa kwa mapema, yani advance tax nchini Kenya. Hapa chini tumeweza kuwapa kiunganishi, yani link, ili tutaweza kuelekeza kwenye peji letu la Wiki Procedure, mwale tumeweza kuwapa maelezo zaidi ya jinsi ya kufanya ombi hili. Na ukifika hapa, unaweza angalia kwenye pande la kulia ya screen yetu, na unaweza geuza lugha ya kimombo iwe kwa lugha ya Kiswahili kwa kubonyeza hapo na kuselect na kuchagua Kiswahili. Na Kenya hii itafanya itaweza ku tafsiri hii kurasa iweze kuwa kwa lugha ya Kiswahili. Na hii itaweza kurahisisha wewe kuweza kusoma maelezo ya kufanya ombi hili. Pia tumeweza kuwapa viunganishi vya tovuti vya nje, yani external website, na ile unaweza tembelea na uweze kupata maelezo zaidi jinsi ya kufanya ombi. Tutaweza kutembelea pia jukwaa la Kenya Revenue Authority ya iTax, ya pale tutaweza kuwasilisha ombi letu kupitia mtandao vile tunaendelea na kipindi chetu cha leo. Kwa hivyo tuweze kurudi kwa kipindi chetu, na orodha ya vitu tutaweza pitia leo ni faida ya kodi ya kulipa kwa mapema walali wa kufanya ombi hili. Tutaweza kuangalia pia nyaraka zinazohitajika wakati wa kufanya maombi, hatua za kufuata wakati unapofanya maombi, malipo mkipindi cha walali, wakati wa usindikaji yani processing time, maeneo ya ofisi, na maelezo ya mawasiliano, na maelezo mengine zile zitaongeza kwa maarifa ya vile tunaweza fanya hii ombi la kodi ya malipo ya mapema, yani advance tax. Kwa hivyo karibuni, na kwa kipindi hichi cha leo kinaletwa kwenyu na wikiprocedure.com. Hadia ya kodi inayolipwa kwa mapema, inayolipwa mapema, yani advance tax. Hii ni kodi inayolipwa mapema kabla ya gari la huduma ya umma au gari la kibiashara kupewa leseni ya kufanya kazi. Hii kodi hutozwa kwa matatu na magari mengine ya huduma za umma. Hii sio kodi ya mwisho ingahali, lakini ni kodi ya kulipwa kabla ya gari la huduma ya umma au gari la kibiashara kupewa leseni. Kodi hii ilianzishwa ili kuwezesha wamiliki wa magari ya huduma za umma na gari za kibiashara kuweza kulipa kodi. Na walali wa kufanya ombi ni fuatao, ni wamiliki wa magari zote nchini Kenya ambazo zinafanya kazi ya huduma ya umma au biashara, wana haki ya kujiandikisha kwa kodi hii. Nyaraka zinazohitajika kufanya ombi, yani required documents, ni nakala ya hati ya kibiashara, yani certificate of incorporation, kitabu cha logi ya gari, vyeti vya kuondoa ushuru wa gari, ankara za malipo ya kununua gari, nambari ya kodi ya kibinafsi na leseni ya PSV. Hatua za kufuata ni zifuatazo, lakini kwanza unafaa kujua kwamba kwa sasa hii kodi ulipwa wakati wa kuomba leseni ya PSV, na hii ni kwa magari ya huduma ya umma, na wakati wa ukaguzi wa magari, yani vehicle inspection, kwa magari ya kibiashara. Malipo ya hii kodi ya mapema, yani advance tax, yanafanya katika ofisi zote za KRA ambapo leseni za PSV zinatolewa. Kuna jinsi mbili ya kufanya hii ombi, unaweza ifanya mwenyewe ama kupitia mtandao. Na jinsi ya hatua ya kufuata, hatua za kufuata wakati unafanya ombi wewe mwenyewe ni zifuatazo. Unafaa utembelee ofisi za kulipa ushuru, yani Kenya Revenue Authority, ili kufanya ombi lako. Na hapa unafaa kuwasilisha nyaraka zinazohitajika kwa afisa wa ushuru, na hizi nyaraka ni kama vile nakala ya hati ya kibiashara, kitabu cha logi ya gari, vyeti vya kuondoa ushuru wa gari, ankara za malipo ya kununua gari, nambari yako ya kodi ya kibinafsi na leseni ya PSV. Na afisa wa ushuru atakupatia fomu ya uweze kufanya ombi lako ili uweze kujaza. Na baada ya kujaza unafaa kuziwasilisha ili yaweze kupitia. Afisa huyo ushuru akiweza kupitia ataweza kuamua kiwango gani cha kodi kodi ya mapema unapaswa kulipa. Kisha kuelezwa unafaa kutembelea kituo cha kufanya malipo hapo hapo kwenye ofisi za KRA ili ufanye malipo, na baada ya kufanya malipo utapewa cheti chako cha kodi ya mapema, yani advance tax certificate. Jinsi ya pili ya kufanya hii ni kupitia mtandao, na unafaa utembelee tovuti la KRA ili kufanya ombi lako. So utembelea itax.kra.go.ke kupitia mtandao. Hapo unafaa ujaze nambari yako ya PIN, weke neno lako na siri kisha uweze kuingia. Na hatua ya pili ni unafaa usajili malipo ya kodi na ulipo mapema, yani
advance tax. Wacha tuone vile hii yafanywa kupitia mtandao, ni rahisi kuweza kuona kuliko kuisema tu. Kwa hivyo tembelea itax.kra.go.ke na hii itaweza kukuleta kwa hii jukwaa ya itax, yani itax platform. Ingiza nambari lako la kodi la kibinafsi, yani pin number, na uweze kubofya hapo continue. Ifinya hapo itakuelekeza hapo kwa hiyo ukurasa ile unafaa kwenye neno lako la siri, na uweze hapo kudhibitisha kuwa ni wewe na si mashine inayofanya kuwasilisha ombili hii. So ukimaliza finya login, itakuweza kuelekeza kwenye hii page, na hapa kuja hapa kwenye payment registration na uweze kufinya payment registration amba kujiwasilisha kuweza kufanya malipo ya kodi. Ukisha bofi hapo itakuelekeza kwenye hii ukurasa, na hapa utaweza kuchagua wajibu wako wa kodi ya malipo. Sasa hapa unafaa uchague income tax, na hapa kwa tax subhead hapa unafaa uchague advance tax. Na ukishachagua hii unafaa sasa pia uchague ni wakati upi ile unafaa unataka kufanyia malipo, kama unataka kufanya ya ile mwaka upo ama mwaka ijayo. Kwa hivyo kwa sababu ni malipo ya mbeleni, malipo ya advance, unafanya malipo, unaweza fanya hata ya mwaka ile bado haujafikia. Kwa hivyo hii unaweza fanya mwaka 2020 ama hata hii mwaka tuko 2019, na unaweza chagua kufanya 2020. Kwa hivyo tuchague hiyo mfano wa 2020. Unaweza ifanya na njia mbili. Unaweza chagua fomu ya sheet ya Excel kwa kuchagua hapa, na uweze kuijaza kwa kompyuta bila kupitia mtandao, alafu ukishajaza uweze kuiupload hiyo file ya Excel kwenye hii jukwaa la iTax. Na ukisha kuiupload, unachagua jinsi utafanya malipo na uweze kulipa, na baada ya siku 14 utapatiwa cheti chako cha malipo ya kodi ya mbeleni. Tuweze kuangalia vile hii wafanya. Kwa hivyo ukibofi hapa kwa click here, utaweza kudownload hii, kuchapisha hii fomu ya advance tax. Na hapa unafaa ujaze nambari yako ya kibinafsi ya kodi. Ukishajaza hapo unafaa ukuje kwa hii kurasa ya pili, na uweze kuwasilisha zile gari unataka kuandikisha. Kama ni gari ya kubeba abiria, unafaa uchague passenger carrying vehicle. Na ukishaichagua unafaa hapa uweze kujua malipo ile inatozwa ni shilingi 2400 inatozwa, hata kama huja beba mtu yote. Kwa kila gari hii 2400 yalipwa kila mwaka, yani hiyo ni standing fee. Na sasa tukiweza tuseme tunataka kuwasilisha gari, kuandikisha gari inabeba abiria 14, tukiweka hapa nambari 14, utaweza kuona hii ada ikienda juu. Kwa hivyo tuweze kuangalia, na unaona imepanda hadi 10,080. Kwa hivyo unaweza washilisha pia gari ya kubeba mizigo. Na ile kitu tofauti hapa ni kuwa badala ya kuweza kuandika abiria wangapi, hapa tutaweza kuandika ni kilo ngapi ama tani ngapi za mizigo zinabebwa. Tuseme ni tani 10. Ukiandika 10, kwanza unafaa kuona hapa pia 2400 inalipishwa kila mwaka bila hata kuhesabu tani ngapi unabeba. Kwa hivyo tukisema umeweka tani 10, hiyo itaweza kugeuka hadi 15,000. Kwa hivyo ukishajaza hapa unafaa ufinye save. Ukisha save unafaa unarudi hapo kwenye iTax yako, unarudi kwa iTax, unachagua hiyo file pale iko, na unaweza kui upload kwenye hii jukwaa la iTax. Na ukifinya submit utaweza kupelekwa kwenye page ya kufanya malipo, na ukifanya malipo cheti yako itakuwa tayari baada ya siku 14. Jinsi ya pili, unaweza kuja hapa kwa kuifanya kwa mtandao, na ni kama vile vile tumetoka kuona kupitia kwenye hii fomu. Tofauti ni kuwa tu unaifanya sasa kwa mtandao. Hapa pia utaweza kuchagua gari na uweze kuandika ni kama ni abiria wangapi, tuseme 14, na itaweza kujichapisha yenyewe. Naona imekuja kama vile ile mfano wa kwanza 10,080. Kwa hivyo
Ukishamaliza hivyo unafaa unachagua malipo na unafinya submit, itakupeleka kwenye ukurasa ya kufanya malipo. Ukishalipa baada ya siku 14 utaweza kupata nafasi ya kuchapisha fomu lako. Kwa hivyo tuweze kuendelea, tushapitia hiyo. Na malipo ni kuwa ni kwa shilingi 1500 kwa kila tani ya gari, lakini ada ya shilingi 2400 inatozwa kila mwaka kwa gari. Na kwa gari za abiria ni shilingi 60 kwa kila abiria kila mwezi, na shilingi 2400 kwa kila mwaka. Madereva wanatozwa shilingi 3600 na kila mwaka, na makanga 1200. Kipindi cha walali ni mwaka moja. Wakati usindikaji ni siku 14, na maeneo ya ofisi ya Kenya Revenue Authority wako pale Haile Selassie Avenue, Nairobi, Kenya. Unaweza watembelea kupitia kra.go.ke ama kuweza kupitia kwenye ile jukwaa la iTax. Maelezo mengine ni kuwa taasisi za umma na mashirika zilizolipo kodi, hakuna kodi ya mapato ya inayotozwa kwa magari ya kibiashara yani iliyosajiliwa na majina ya taasisi za umma kama vile shule, wizara za serikali na mashirika yasiyolipishwa kodi kama msikiti na makanisa. Na hata hivyo taasisi hizi lazima kuonesha ushahidi ya kutosha kwamba hawapasi kulipa kodi ndio hawatatozwa hiyo kodi. Kwa hivyo asanti, finya like button kwenye hii video yetu ya leo kama umeweza kuipenda, na pia ningeweza kuomba zaidi ya hiyo finya subscribe button na uweze kupitia video zetu. Angalia, tuko na hizi video zote za Kenya, tuko na video mingi sana za Kenya, unaweza tembelea kuweza kuona gani inaweza kusaidia. Na licha hiyo ama kuata kuongezea juu zaidi ya hiyo, pia tuko na procedure mingi sana za nchini Kenya, zile unaweza tembelea na uweze kuona gani inaweza kufaa na kwa kaunti zote 44 tuko na maprocedure hizi zote, zile zinakupa njia tofauti za kufanya vitu tofauti nchini Kenya. Kwa hivyo asante tena kuona, finya like button, finya subscribe button, na nakuambia kila laheri kwa hii hatua umeochukua kujiwasilisha kwa hii kodi ile mapema, yani advance tax. Kwa hivyo asanteni.